Nchi pekee Tanzania mtu hajawahi kuwa waziri au hajawahi kuwa mbunge au hajawahi kuwa rais alafu anapoa rais wa heshima. Hii nchi na watu wa hovyo sana. Yaani wewe hujawahi kuwa rais wa taasisi alafu baadaye unapoa rais wa heshima. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi hapa TFF wananiambia wanipe cheo Haji ni rais wa heshima wa TFF. Au CAF wanaambia bwana wewe ndio rais wa heshima. Hii watu nyinyi mmesoma wapi? Mnajitia mmeenda shule. Shule gani mmeenda nyinyi? Vitu vya ovyo ovyo mnafanya vitu vya kurupuka, mjui ethics za kiuongozi za na utamaduni wa uongozi, mnakurupushana tu. Akaambia nini, futeni kicheo haraka. Hana legitimacy ya kuwa rais wa heshima kwa sababu hajawahi kuwa rais wa klabu yenu Makolo Wahedi. Akapelekeni ni habari huko. Muisambaze clip kwa nguvu zote. Na msipoisambaza mtanjua mimi nani. Kaipelekeni. Rais wa heshima anapata wapi rais wa heshima? Mtu hajawahi kuwa rais wa klabu. Nyi vipi nyinyi? Au mnavyosikia tu Tenga anaitwa rais wa heshima wa TFF, basi na nyinyi mnadhani kila mtu anakuwa rais eh? Au Isaya tu rais wa heshima wa CAF na mnadhani chupli chupli ndani na rais. Toka ni zenu hapa. Kasta Diallo.